Asante sana mheshimiwa mjumbe area hii kanisa takatifu kiongozwa na bishop wetu wa ELCK waombolezaji wote familia ya rafiki yangu mheshimiwa Doris kiongozwa na mzee na bwanake Doris kaka Williams tumekuja hapa ili tuweze kusema pole tumeleta rambirambi zetu zangu na familia yangu na watu wa Nandi County ili kusema pole kwa kifo cha mwenda zake mheshimiwa Doris tumekuja kwa sababu wewe ni rafiki yetu na kuna mtu mmoja alisema mtu ambaye hawezi chunga urafiki ama ukoo ni mtu ambaye hatakikani huku kwa hivyo nimekuja mheshimiwa Doris sababu wewe ni rafiki yangu ili tuweze kuomboleza pamoja nimekuja tu kufika hapa nikaangalia bwana kaka Williams nikashangaa sasa huyu jamaa aliambia nini hii simba inaitwa Doris pale bungeni mtu tunategemea kwa ile vita imekuwa ngumu zaidi ni huyu Doris. Sasa nimekuwa nikiangalia kaka alafu nikasema wewe ni mwanaume kamili. Lakini uweze kushukuru Doris pia. Kama angeweka masikio chini na akubali aungekuwa na bibi na ungekuwa na women rep hapa ndani. Kwa hivyo tumesema pole Mwenyezi Mungu aweze kuwapatia neema ya kutosha kwa wakati huu. Vile mmesikia naitwa Cynthia Muge. Mimi ni Donya Toto wa huko Nandi County na mimi niko kwa mrengo wa Kenya Kwanza tunasaidia rais ili aweze kufanya kazi zake ambayo anang'ang'ana nayo kweli kweli. Kwa hivyo watu wa Kisii nataka tukusema jambo moja, muendelee kufanya kazi yenu kina mama. Nimetembea kidogo nimeona kuna kahawa. Kule Nandi County tunafanya program ya mama na kahawa ya kwamba kila nyumba iweze kupata kahawa 100. Mukipata kahawa 100 kila nyumba na bei ya kahawa inaendelea kukua mzuri tutaweza kupata pesa mfukoni. Kahawa moja mti moja inaweza kupatia 10 kilograms. Kilo moja ukiuza na uko na 100 uko na kilo 1000 na ukiuza na 100 kila kilo uko na 1100 kwa mfuko. Tukianza kufanya vile 2027 hakuna mtu atakuwa anaambia mtu ampatie osera. Tukifika hapa yeye ndio mnatupatia osera. Sababu mko na pesa wapi? Mfukoni. Kwa hivyo naombeni tuweze kufanya lile la mwisho kabisa. Mheshimiwa Doris huyu mama alikuwa mzuri sana. Na kuna tabia mbaya imeanza hii Kenya. Watu wanaekanga jembe kwenye store mapema. Kwa hivyo hiyo jembe na kaka Williams kumeweka store muichomoe tupate huyu mama hapa next year kama amezaliwa. Ndio tuweze kuelewana. Asanteni sana watu wa Kisii. Mungu awabariki.